Mm-hmm. <laughs> audhu billh mnsian raim bsm hman rahim uma slau wsalamu l man samaituhu fi samai ahmadan wafi aradhina abilqasim abil muhamad alhuma ali l muhamad wali muhamad twamshukuru mwenyezungu subhanahu wa tacala kwa toufiki ambayo ametupa ndugu zangu ni kuwa pamoja na nyinyi katika kukumbuka mazazi matukufu ya huyu mwanamke mtukufu ambaye kwa jina ni fatima tamasuma salamullahi alaiha na ambaye kaburi lake liko hapa katika mji mtukufu wa Qom na kabla tujaendelea asalamu aleikum warahmallahi taal wabarakauh na tunaelezea tunaendelea kuzungumzia kwa vile wakatiwa wakati marhala ya kwanza ambayo tulizungumzia kuhusu huyu mwanamke mtukufu ambaye ni bibi fatimata Tamasuma salamullahi alaiha na tumetaja hadithi moja kumhusu na tukaona eh, hadithi nzuri sana ambayo inathibitisha kwa watu ambao wameweza kufanya ziara ya huyu bibi mtukufu Fatima Tamasuma salamullahi alha eh, wamejipatia nafasi ya kupata janna kama vile tumeona hadithi ambayo iliyotangulia tukataje tukasema eh, manzara fatimata bikum falahu janna hapa hii hadithi pia tukimalizia tuki kwa kusema yani manzara fatima bium falahu ljanna tunatakiwa pia kidogo tuielezee watu wasije wakaelewa kwa eh, njia ambayo yani e, kwa hali gani ambao ambayo mimiyani nikishamzuru fatima tamasuma salamullahi alaiha je je nina wadhifa mwingine au mimi nikae nisubirie tu yani e, mungu anifungulie mlango wa peponi na niingie peponi hapa tunatakiwa kidogo tuelewe kuwa tunapomtaja fatima tuzahra na tu, fatima tamasuma salamullahi alaiha na kusema kuwa yani mwenye kumzuru anastahiki, anastahiki, anastahiki janna tukaye tukijua kuna sh, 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 eh, sh, ni, ni, ni pamoja na sharti zake eh, kuzitimiza zile sharti zake maanake fatima tamaasuma alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa akiyatekeleza katika uislamu tunaona kwa mfano fatima tamaasuma hijabu yake ibada zake utukufu wake wa kumcha mwenyezungu upande wa e, kumwogopa Mungu mpaka kiasi ambacho kupata hadhi na kupata daraja kama ile bibi fatima tamasuma salamullahi alaiha alikuwa ni mwanamke ambaye amejitakasa kutokana na madhambi kwa hivyo hapa tunaposema janna kwa hivyo falahu ljanna bisharti wa shurutiha sio kusema tu falahuljanna khalas mimi e, basi mimi nakaa nikisubiria siku ambayo ni ya kuingia tu janna kwa hivyo e, wajibati wa wangu nimemalizana ni nao kwa sababu hali mimi nimesha fanya ziara ya fatima tamaasuma Tamasuma, pamoja na kuwa yeye alikuwa akijua hana madhambi. hana dhambi yeye alijitakasa kiasi ambacho mpaka hii kufikia hii daraja ni kutokana na ile kujitakasa kiasi ambacho wanamwitawanamwitamasu wanamwita Wanamuita maasuma masuma. Wanamuita japokuwa fatima tamaasuma yeye jina lake lilikuwa ni fatima Manake imam Kadhim Imam, imam, Kathim, imam musa al-Kadhim alaihi salam alikuwa na mabanati watatu ambao wote walikuwa na jina la fatima tunaona fatima tamaasuma amejipatia hardhi na kujitakasa na akapata ile isma ya na ndio, na ndio akapata ile isma kwa kupata ile isma ya kujita, kuj, yani kujiweka mbali na madhambi mwenyezungu akampa nafasi ya kuwa yeye ni katika, yeye ni katika maasum ambaye ametakasika kutokana na madhambi pamoja na kuwa yeye sio katika maasumini kumi na wanne ambao tunajua maasumini kumi na wanne salamullahi alaihim lakini fatimata maasuma amepata hadhi na daraja na kuwa katika mwanamke ambaye anawafanyia shafaa eh, shafaa wa, wapenzi wa, wa wake mtume waalihi wasalam alihi wa E, bibi maasuma salamullahi aleiha e, amepata ile isma na kupata ile isma maana isma ninini ni mtu kujiweka mbali na madhambi kwa hivyo mtu kujiweka mbali na madhambi tunaona fatima tamaasuma ni mwanamke wa kawaida e, ni mwanamke wa kawaida ambaye alijipatia ame, amejiweka mbali na madhambi mpaka anapata ile isma ya kuweza ku yani kuweza kupata daraja na kuwa na utukufu na kuwa na nafasi kubwa mbele ya Mungu subhanahu wataala mpaka kaburi lake linakuwa ni sehemu katika ma, eh, sehemu ya ziara watu kuja kufanya ziara na na so kufanya tu ziara peke yake kuna karamati nyingi ambazo zinapatikana ambazo tutakuja kuzielezea kuzitaja za kuhusu fatima tamasuma salamullahi aleiha e e, na tunaona e, katika karama zake e, zingine ambazo tunaona zinatajwa baada ya kuwa tumeona hadithi imetuthibitishia kuwa tunapata nafasi ya kupata janna katika ile ile kufanya ziara ya bibimau fatima tamasuma yaani ku, ile kwenda tu kufanya ziara ya fatima tamasuma unakua unapata unapata yani ya ma, yani ni ni, ni mukadima marhala ya kuweza kuwa we una nafasi ya kuingia janna ndio kwa kutekeleza wadhifa wa, wa wako kutekeleza wajibati wa zako kujiweka kujiweka mbali na madhambi na ndio hapo unakuja unapata ile nafasi kiasi nafasi ya kuweza kupata ile janna ambayo ume, ume, tumeahidiwa nayo e, imam ridho alaihi salam kwa kusema falahu ljanna kwa hivyo wapenzi wasikilizaji hapo tumeelewa na tumefahamu hiyo hadithi kwa hivyo hadithi yenyewe tuna tunaweza kuielewa ndani yake kuna sharti na shurutiha na tukirudi kuendelea kuangalia e, utukufu mwingine wafatima tamaasuma salamullahi tunaona tunaontunaona e, karama zake ama utukufu wake ni wangapi ni wa ambao tukija hapa tue, tu, yani tuelezee silsila au tuelezee tuweke tuwaite watu wangapi ambao wanajua karama tukirudi kwa upande wa karama za bibi fatima tamaasuma salamullahi alayha ni watu wangapi ambao kiasi gani wameona karama ya bibi fatima tamasuma ambaye hajajua karama ya fatima tamasuma salamullahi alayha tunaweza tukasema tunaweza tukatoa mfano wa kwa mfano nabii isa alaihi salam alikuwa na karama za, za ngapi alikuwa na karama ambazo wanaziita zinakuwa wanaziita ni mujiza mujiza leo hii tunaona hata katika dini dini za zza e, dini za wakristo watu ambao ni wakristo tunaona wana vitu ambazo wanaziita miracles wana vitu ambazo wanaziita yani mujiza japokuwa miujiza ni ya mitume ndio wanapewa na mwenyezungu subhanahu wataala lakini kuna kitu ambacho kinaitwa ukarama yaani ile ukarama uka mwenyezungu amem, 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 amempa um, amemkirimisha akampa kitu fulani ambacho kutokana na huyu mwanamke mtukufu unaweza kufikia ma, kufanya mambo kupata shafaa yake yani ukafikia kile kitu ambacho ulikuwa ukitaka kwa kupitia baraka zake tuangalie kumfano, kumfano wa, e, bahajat, bahajat, e, bahajat, kwa mfano tutoe mfano kwa mfano wa ayatullahi bahjat salamullah aleihi tunaona ayatullahi bahjat kadasa llahu sirahu tunaona ayatullahi bahjat kwa muda wa miaka alikuwa akienda kumzuru bibi fatima tamasuma salamullahi alaiha na katika ile kwenda kumzuru fatima tamasuma salamullahi alaiha baadhi ya watu walikuwa hawamjui ni nani ayatullahi bahjat kulikuwa na mtu ambaye maanake ukiingia pale ni kawaida sehemu tukufu hata tunaona nabi na musa salam alipofika katika ardhi tukufu mwenyezungu alimwambia nini alimwambia toa viatu vyako hakika wewe uko katika ardhi ambayo ni tukufu kwa hivyo tunapoingia kwa mfano mskitini tunaona ni ada na ni katika yani kuitukuza ile sehemu kutukuza mskiti sehemu ya ibada sehemu ambayo ni tukufu unavua viatu vyako ukiingia pale katika ile haram ya bimasuma salamullahalh wanavua viatu sasa tunaona watu alikuwa akija kufanya ziara ziara na akaja mtu ambaye alikuwa akifanya khidma yeye ni wa pale katika ile haram ya bibi masumasalamullahi alaiha na tukaona wanasema kuna huyo mtu ndio anaashiria au anaelezea kuhusu mtu ambaye alikuja akamwona akamwona mzee kila yani hiyo si, siku alimwona ndio yule mzee alikuwa akija kufanya ziara lakini alikuwa hajui ni nani na pale alipo siku moja alimuona akija kufanya ziara akaona mtu amekuja akachukua viatu vyake na baada ya kuchukua viatu vyake sehemu ambayo viatu vya mazuar sehemu ambazo viatu vya mazuar zimepangwa au watu sehemu ambazo wanaweka viatu vyao akachukua mkono wake akaguzisha akaguzisha ile vumbi ama ule mchanga ambao vile viatu vya mazuaro vime yani vimeb ule ule mchanga ambao au ule e, ile vumbi ambayo imepatikana kwenye sehemu ambayo wanaweka vile viatu akachukua aka, akaweka viganja vyake vya mikono na akajipaka kwenye uso wake sasa tuangalie je ikiwa vumbi au mchanga ambao unakuwa kwenye viatu vya mazuaru mazuaru wa, wa, wa bibi maasuma salamullahi alaha na je naje wenye kuja kufa yani viatu vya hao vinatoa mcha, vina mchanga na je wenye kuja kufanya ziara yake bibi fatima tamaasuma kwa hivyo tunaona utukufu wa mazuaru enye kumzuru fatima tamasuma kwa hivyo kama sisi tumepata utukufu kiasi kama hicho cha kuona mtu anakuja anachukua vumbi ya mazuar ambao wamekuja kumzuru fatima tamasuma salamullahi anaji anajipaka kwenye uso wake kama vile mfano tunasema mtu anapofanya tayamam kwenye sehemu ambayo inawekwa viatu akachukua ile vumbi yake na akajipaka kwenye uso na yule mtu ambaye alikuwa akifanya khidma katika ile sehemu na ambaye anajua utukufu wa ile sehemu ameacha shughuli zake akaja kufanya khidma katika ile sehemu akawauliza waliokuweko pale akawauliza waliokuweko pale huyu ni nani ambaye Ana, anachukua vumbi ya mazuar fatima tamasuma na hiyo vumbi anajipaka kwenye uso wake kama vile kama mfano kama, kana kwamba anafanya tayamam na ule mchanga au na ile vumbi ambayo imepatikana katika viatu vya mazuara ambao wamekuja kumzuru fatima tamasuma akamwambia huyu mzee si mwingine isipokuwa yeye ni ayatullahi eh, bahajat yeye ni ayatullahi bahjat kadasa llahu sirahu mungu subhanahu wataala kiasi gani amempa yani kwenye ile nafsi yake kwenye ile amempa marifa ya kujua utukufu wa bibi fatima tamasuma kiasi kiasi ambacho mpaka vumbi ya mazuara wa viatu vya vy, ya viatu vya mazuara bibi fatima Tamasuma. kwa hivyo e, tumshukuru mwenyezi mungu kwa kutupa maarifa na tuweze kuwa ni katika ambao wanamjua fatima tamasuma salamullahi alaiha na kujua utukufu wake na tuweze yani kujikurubisha kwake fatima tamasuma kwa kutekeleza yale ambayo alikuwa kitekeleza na sisi tuweze kujipatia walau Kinafasi, kinafasi kidogo katika nafasi ya utukufu wa huyu mwanamke ambaye mwenyewe alifanya jitihada zake za kujitakasa na sisi pia tuweze kujitakasa na tuweze kujiweka karibu na mwenyezungu subhanahu wataala maanake mwenyezungu subhanahu wataala anatuambia katika qurani tukufu audhbillahi min shaitani rajim bismlah rahmani rahim dharratin wmmiaa aiayarawamayacmal midhiqala dharatin sharan yara kwa hivyo kidogo kidogo tujitahidi kiasi ambacho tuweze kufikia na ku, kujiweka kupata ile hadhi wal, walau marifa ya, ya hawa watu watukufu wake wa nyumba ya mtume alihi salwasaa na nikimalizia kabisa kabisa naona wakati unaanza kunipa mkono e, tunaweza tukamalizia e, tunaona pia imamridhwa kwa watu ambao wanapenda kwenda kufanya ziara imamridhwa alaihisalam ambaye kaburi lake liko katika mji mtukufu wa mashhad tunaweza tukaona au tukaibitishtumeibitishwa tuka, tu, imam imamridhwa kutoka katika kinywa chake kitukufu kwa kusema manjara maasuma bicom kamanjarani kwa hivyo watu ambao wanapenda wana mapenzi na e, imamu ridho alaihi salam na wanapenda kufanya ziara yake kwa hivyo unaweza ukiwa hapa hapa om ukiwa hapa hapa hapahapaom unaweza ukaenda ukamzuru bibi fatima ta maasuma pengine wakati ukuruhusu pengine hali kuruhusu pengine uweze kuruhusu lakini kwa ile kwenda kuzuru fatima tamaasuma salamullahi alayha ni sawa ni sawa na kumzuru imam imamridhwa alaihi salam kwa hivyo kwa ha, kufikia hapa tunaona e, wakati wakati wetu umeisha na tunamalizia kwa kumwomba mwenyezungu atupe taufiki ya kuweza kujiweka na kujiweka na kujiweka karibu na mwenyezungu subhanahu wataala na yale mwenyezungu ametuamrisha na kutujiweke kwa ile kujiweka karibu na mwenyezungu subhanahu wataala kwa kupata marifa ya huyu mwanamke mtukufu ambaye ni bibi fatima tamaasuma kwa kuweza tuweze kujitakasa eh, na kupata nafasi iliyo bora katika yale ambayo alikuwa akitekeleza na yale ambayo alikuwa amejizuia nayo na sisi tujizuie nayo na yale ambayo alikuwa akiyatekeleza tujitahidi kuyatekeleza ni mambo mangapi wewe mwenyewe unaweza kuyatekeleza wewe mwenyewe unaweza ukaangalia kwa vile uwezo uko katika mkononi mwetu mwenyezumgu ametupa hiyo nafasi au ametupa hiyo taufika ya kuweza kujua na kuwapenda ahlubeiti zake mtume alayhi wa alihi wasallam kwa hivyo nafasi mwenyezungu ambaye ametupa tuitumie kiasi ambacho e, tubaki katika hali ambayo mwenyezungu ameridhia na mtume wake na ahlibeiti zake walio watukufu hadha salamu alaikum rahmatullahi taala wabarakatuh